Wangapi wanakumbuka somo la jana mchana? Zawadi zipo ila sitaki kelele. Ukipiga kelele zawadi hamna. Mwalimu Diana, mwalimu nani yuko free hapa? Mwalimu nani? Mwalimu Elia shika okay sawa. Weka. Mwalimu Diana shika sahani hapa. Na maiki hapa. Yes. Haya. Maiki hapa, unaenda kwa mtu akijibu swali. Somo la jana lilikuwa linasemaje? Pale. Haifanyi kazi. Kubangwa nikapenda Mungu. Sawa, amejitahidi. Mbe biskuti moja. Wewe kwa huku gala. Ya mpe mbili, achague mbili. Mpeni Amina. Nitamtumaini Mungu. Nini katika nini? Mavazi na mitindo. Tukasema ni mavazi gani mazuri kuvaa? Wow. Mavazi gani mazuri? Safi. Sketi tu. Kuna sketi zingine hazifai kuvaa. Huyu hapa. Mavazi ya staha. Mpe achukue moja. Aya, je, ni ruhusa mwanamke kuvaa mavazi ambayo mwanaume anapaswa kuvaa? Je, mwanaume ukimkuta amevaa gauni je? Hiyo ni nzuri au sio nzuri? Mbaya Sema mbaya hiyo. Na mwanamume pia usivae nguo za wadada. Kuna wanaume akikuta kangua sema ngoja nijaribishe hata nikaa vizuri. Na mwingine akikuta kasuruali mdada kaka yake sita amekaa pale anakavaa sema kanipendeza. Basi kwa jana tujifunza namna nzuri kusema muombe Mungu atusaidie tuweze kupata Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kuchagua mavazi mazuri ya star yanayomtukuza Mungu. Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema, mwenye sauti kubwa na atasoma, kila mtu asome. Nani alishawahi kuumwa? Hivi ulivyoumwa? Ulivyoumwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikia vibaya? Ulikuwa unaumwa nini? Kichwa. Pole sana. Nani mmoja ambaye hajawahi kuumwa? Kuna mtu hapa hajawahi kuumwa? Nani hajawahi kuumwa? Kumbe wote mshawahi kuumwa Unatamani kula chakula kizuri lakini hamu ya kula ipo haipo? Hivi raha sio raha? Kumbe nitamtumaini Mungu katika nini? Ugonjwa na shida. Fungu letu kuu la leo ni Zaburi 41 mstari wa 3. Naona nasema Bwana atamtegemeza juu ya kitanda cha ugonjwa wake, utamgeuza kabisa katika ugonjwa wake. Bwana yeye atafanya nini? Atakutegemeza katika kitanda ambacho utakuwa umelala katika ugonjwa. Swali, umewahi kuugua au kuumwa ugonjwa wote? Wamesema ndio. Ushakuona mtu mbona kama pale rafiki yangu amevunjika mguu, anatembelea nini? Atembelea nini? Kwani zawadi ziko wapi? Kuna watu hawajibu. Anatembelea nini? Kweli, hivi ni raha Kuna wengine washe kuumwa wakaenda kutolewa meno, wengine walikatwa kahapa. Kale hapa kimeo kuna wengine pia walikuwa wanaumwa hawana hata hamu ya kula, kwa meza tu dawa meza akasema kuna wengine watumia dawa wanatapika. Wako kweli?
Jamani, na kuna wengine marafiki huwa wanatembelea wagonjwa hapa. Wapo marafiki kama hao? Wapo Mwaka jana tulienda, ni mwaka juzi tulienda Pungo hospitali wale kuona wamama waliofungua watoto kanisa la Gongo la Mboto. Wakasema jamani, kumbe ni hivi. Sema ndio hivi. Simuona wengine wanasema jamani ni ajabu. Mama wako huko wengi. Kaambia sasa hivi ndivyo wagonjwa huwa wanapata changamoto hivi. Lakini pia umeona hii clip ni mtoto ambaye anaumwa, amefanyiwa operation ya kichwa. Hali yake ni ngumu. Hapo analishwa kwa mrija. Na kuna huyu mwingine rafiki yangu aling'atwa na mbwa. Kichaa cha mbwa hapo anasubiria kufa tu. Hapo yaani anakuwa anajia kama nani? Kama mbwa. Yaani akishafikia hatua hii mtoto aliyeng'atwa na mbwa hapo anaelekea kufa. Kila mtu ashike shavu hivi. Tunaendelea na somo letu. Alikuwepo mfalme mmoja katika Biblia ambaye yeye alipougua ugonjwa wa miguu yake aliugua, akamwacha Bwana. Anaitwa mfalme Asa. Akamwacha Bwana, akaenda kwa wapiga ramli, waganga wa kienyeji. Unajua wale wa Kawile. Tunajua mganga wa Makatobe mnamjua? Mwingine mganga nani? Mwingine nani? Mganga nani mwingine? Nani? Mganga wa Tikisa. Hisi mganga Matikisa. Wow. Na mganga wa Makatobe. Sasa akaenda kwa wale watu wakamfanyia matambiko. Cheka. Sema Paulo. Huyo mganga alipomwacha Bwana akaenda huku. Aliendelea kuugua ule ugonjwa wake, kisha akafa, akazikwa. Kwa kweli ukimwacha Bwana unakufa vibaya kwa sababu umechagua chaguzi mbaya. Lakini pia kuna alikuwa mtumishi mwingine wa Mungu ambaye yeye alikuwa ana mali nyingi, ana watoto wazuri. Ghafla kundi la kondoo wakafa, kundi la ng'ombe wakafa, watoto wake wote wakafa. Na baadaye hapo akabaki yeye na mke wake pamoja na marafiki zake pamoja na wale watumishi baadhi. Naye akaanza kuugua majipu. Nani hapa kwanza shehe kuugua jipu? Sema majipu wenda hata hamyajui. Jipu la huku, unajua jipu la huku wewe? Kuna jipu la huku wewe. Unajua? Akaanza kuugua majipu mwili mzima. Sasa yeye sio kwamba eti ni la huku tu. Mwili mzima majipu yakawa yanaongezeka siku baada ya siku. Majipu. Mke wake, marafiki zake wakamwambia, ndugu yangu, nateseka. Huyu Mungu unayemtumikia Mungu gani bwana? Hebu mwache bwana, huyu Mungu wako anakutesa. Akamwambia, nitamtumaini Mungu katika raha na hata katika shida. Lakini pia mke wake pia naye alikuwa akienda kumsifu, wewe mume wangu jamani, mkufuru Mungu ufe. Unateseka. Mwanamke amechoka kumwona kila siku mume wake ana majipu yananuka. Kuna jipu likiwa linanuka ama kidonda kinanuka. Ushaona kinanuka vibaya. Akawa amechoka kumwona mume wake ananuka vidonda, ananuka majipu, ananuka. Huyu mtumishi wa Mungu yeye aliendelea kumcha Mungu siku zote, na Mungu akamponya baadaye, akamrudishia mali zake zote na watoto wazuri wengine wengi. Raha sio raha ya ukimtumaini Mungu anatibu magonjwa. Mungu anaponya. Pia tusahau kuomba pale tunapopitia changamoto. Tunapopitia changamoto yote ya ugonjwa
unapopitia changamoto yote ile ya kiafya, changamoto ya shida yote ile, kimbilia kwa nani? Kwa Mungu. Yeye anasikia, anaponya. Mungu wetu yeye na upendo, anaponya. Ayubu aliponywa ugonjwa wake wa majipu, akawa na ngozi nzuri kama ya mtoto mchanga. Na wewe pia unapomwomba Mungu katika changamoto yako, Mungu atakuponya, utakuwa na afya tele. Katika somo letu la leo hili tunajifunza kumtegemea Mungu katika shida, katika magonjwa na dhiki. Kuna watoto hapa wanapitia shida majumbani kwao, changamoto za kiafya mbalimbali hapa. Kuna wengine hapa wanapumu, wengine hapa wanaumwa mafua kila siku ya kati. Mtumaini nani? Mungu. Mwambie Yesu, haya mafua haya nikaugonjwa haka kana nyima raha mimi, kaondoe. Sikia, Yesu anaponya. Wanaotamani, wanaosema Yesu, leo hii na mimi nimetambua ya kwamba sitotumia nguvu zangu kujitibu, bali wewe Yesu pekee ndiye tabibu wa kweli. Waseme juu tuweze kuomba. Tunakwenda kuomba kwa sababu tumeshaamini ya kwamba Mungu wetu yeye anatupenda na ndiye mponyaji wetu, na ndiye huyu anayetupatia afya bora. Kila siku tunatembea, tunaringa njiani, ni kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Yesu huyu ndiye yule aliyemponya Ayubu, ndiye atakayekuponya na wewe. Aliyemfufua Lazaro ndiye atakufufua na nani? Na wewe. Huyu Yesu ndiye tabibu wa kweli. Basi tunaomba, sema Yesu, shuka, sikia maombi yetu. Utaomba ukinifuatisha nyuma. Baba yetu, asante kwa somo zuri. Tumetambua kwamba wewe ni mponyaji na sisi tu wagonjwa. Tuponye Yesu magonjwa yote, na zile tabia mbaya Yesu ukaziondoe. Safisha mioyo yetu tukakupende wewe na kukuheshimu kila siku. Tubariki Yesu.